kwa moja. Lock up kwa moja kwa moja. Afu naamkia sigara. Hey. Ah, nataka uwe mfano. Kila tunaweza tukaelewana. Ah, mimi. Ah, mimi haiwezekani. Wakati nalima tulielewana. Eh? Una shilingi ngapi? Eh? Ah, leo kuzalika una shilingi ngapi? Mimi sina hela. Sawa una hela. Lakini sasa nani? Tunaelewa naje sisi. Mtu mzima bwana. Ah, aliyesema mimi niko nusu nani? Mimi mtu mzima nimesema niko nusu. Eh? Ah. Mimi nasema hivi. Ah, singapi. Una singapi? Hela iko mbani. Ha? Mbani? Yeye ni pale mbani. Kwa mimi chizi niende kwa nyumbani. Mami mimi sina ta peke yangu nyumbani kwangu hapa. Huyo papa yuko nyumbani. Kwa hiyo. Kwa hiyo. Mimi, unajua kwanza. Nani? Mimi ni wako na lima. Nilitumia na mbolea. Nilitumia na ile mbolea ya kisasa ni nitumie zote. Nilitumia mboji ile asili. Nikatumia hata ile asili. Unaona bana? Sasa wewe unasema nani? Kiliza. Nana. Sema ukweli. Sasa sema ule ukweli ili polisi wasijue. Wananchi wasijue afu sio kadhalilika. Aliye kamatwa na rushwa anatoa, anayepokea wote manza nyange. Anasema anayetoa, anayepokea rushwa wote manza nyange. Alisema alisema baba wa taifa, alisema